kwa jamaa. Ladies team zinipanda kwa room. Sasa ni kuna shida mtu yote. Kweli? Mimi sina noma na msee wote hapa. Simu je vile hivi zinakuanga. Reputation yetu manzi lazima ki protect. Hey guys. Kina jana tukiangazima meeting za chini ya mti. Sasa nikipugulu hapa na nyondesho wapi? Siku mingi ndani hack for here. Eh, kwenda. Bado sijali, eh? Mimi nakwambia hata sasa nyondeka kukunia. Wow. Mimi nakupanguza. Kwani niko nini? Nya kuna issue. Kuna dema mini show alirokota ma rolls nyuma ya class. Oh, what? Eh. Rogani hizo. Ama ya kisuke. Ile mali ulisunda wapi? Ulisunda huko nyuma. Exactly. Huko ndo alizirokota. Alienda wapi nazo? Juice is maybe wa cause anasema kuna madem aliambia na anashukuni hao madem ndo alichukua. Manzi ma jamaa, hatuwezi kuwa tunafanya hizo blanda kila saa. Tunafanya tujulikane juu. Tunajulikana hapa. Hii ni mali nyingine imeenda sasa. But your day nakumbuka. Dirola ndazie kafiti lakini but bilo manze ni bilo amedu ukumbuki hiyo day bilo alichukua rofiana katoa akachuna rofiani nakumbuka wewe unataka kusema bilo anasanya mali yangu ai mimi nashuku ni bilo ndio amesanya iko nini. Wewe msanii zako anafika. Si achana na wewe msanii. Cheki amekazwa mtu wangu. Ni kama mtu. Cheki. Je, amekazwa? Kwa kwa do crazy kana rafiki yako bilu. Uko very sober bana. Unajishika kwa kitu. I'm sober, Odiero. I'm very sober. I've not taken anything. I've taken water. Romance uko chini kimistari. Sasa ni unaimba. Kuna hii lyrics yake meza. True kabisa. Na tunasema ati hujakata maji. Unajua si maji ya kawaida. H2O. Akwenda by the way. Ima jamaa naona hadi matanga yenu ndio kwa tu mnafurahi. Ufanya hivi tujikate. Sio tanza hapa kushukushuku hapa hivi. Tushie. Majama. Sasa ndo majama. Majama.